Nilipata mtoto nikiwa bado shule na ilikuwa ngumu cause singeweza kuendelea na shule nikiwa na mimba, ikabidi nime drop out. Kupata mtoto bado nayo ni challenge, unatengwa shule, wazazi pia wanakasirika. Kutana na Neema, si jina lake halisi. Yeye ni msichana mwathirika wa mimba za utotoni ambaye sasa ana umri wa miaka 19. Ndoto zake za kuendelea na masomo zilikatizwa baada ya kupata mimba akiwa na umri mdogo. Na juu kwetu singeweza kupata mtu wa kuachia mtoto, nikiendelea na masomo ikabidi niache shule niendelee sasa kulea mtoto. Msichana huyu ni mkazi wa eneo la mabanda la Kibera kwenye mji mkuu wa Kenya, Nairobi. Changamoto yake inakabili wasichana wengi, jambo lililochochea mashirika ya kiraia kubonga bongo na hatimaye nuru ikawaangazia wasichana hao. Ni shangwe na vigelegele wakati wa ufunguzi wa kituo cha malezi ya watoto wachanga hapa Kibera ili kuwezesha mama zao kurudi shule au kutafuta ajira. Jacqueline Saleyan ni kiongozi wa shirika la Apaka Month ambaye ni mwanzilishi wa kituo hicho. Anasema alisikitishwa kuona idadi kubwa ya wasichana vigori wanaoacha shule kwa sababu ya changamoto za kijamii. Mradi huu ulitiwa motisha na kwamba katika Kajiado North peke yake December 2022 kulikuwa na cases 1500 za teenage pregnancies, lakini mpaka kwa sasa 168 wa wale teen mothers ndio wameweza kurudi shule. Na shida moja ambayo inachangia wasichana kutorudi shule ni kukosa mahali pa kuacha watoto wao, kwa sababu hali yao ya uchumi ama familia ambazo wanatoka, hali ya uchumi iko chini. Wengine unapata ni victims wa gender based violence ya defilement kwa watoto. Unapata sasa wanapopata wale watoto wanashindwa kukaa na jamii zao na wanajipata hapa katika slum hii ya Mathare na wanashindwa kuendelea na masomo yao, wanaanza kujihusisha na mambo yasiyo mazuri ili kukimu yeye na yule mtoto. Kwa hivyo ndo maana tukaona ili wasichana wetu ambao wamepata watoto wakiwa na umri mchanga kwa kupitia dhuluma ya kimapenzi waweze kurudi shule. Daycare hii watakuwa wanapata services bure, wanakuja asubuhi, wanawacha watoto wao, wanaenda shuleni, kisha wanawachukua jio. Hatua hii ilikuwa ni nuru kwa Neema, ambaye anaeleza ni kwa jinsi gani alipata habari hizi njema za kurejesha matumaini. Katika tu harakati ndio nikapatana na Jackie akipeana pads kwa social hall, nikaenda kuchukua, tukaongea na yeye, akaniambia na kuanga na time zenye wasichana wanapatananga, wanaongea shida zao, wanasaidiana hivyo hivyo, ndio nikakuja nikajiunga na yeye na wasichana wenzangu. Life at least ijakuwa ngumu sana juu kuna time tunapewa chakula, tunapewa pampers. Serikali ya Kenya haikukosa mwakilishi katika hafla hii, ikiwakilishwa na Mule Komora, kamishna msaidizi wa kaunti ya Kajiado. Anasema kwa pamoja watahakikisha watoto wanaozaliwa wamepata haki zao za malezi bora na mama zao wapate fursa ya kuendelea na masomo yao. Tuko hapa leo kufungua daycare ya kuweza kuweka watoto wadogo kutoka miezi 6 mpaka miaka 4 ama 5 wakingoja kwenda shule. Watoto hawa ni watoto waliozaliwa na wamama wachanga ambao bado wako katika miaka ya kuwa shule. Na azma hii kichiki kituo cha hapa cha Apaka Month kimezikini kuhakikisha watoto wale ambao wale wazazi wa mapema, yani teenage mothers, waweze kurudi shule na kuendelea masomo yao. Wito wangu kwa wasichana ni kwamba tunaomba in very extreme cases ile ambayo itapatikana iwe kwa bahati mbaya, lakini tunaomba wasichana wajilinde, wasijihusishe na mambo ya ndoa ya mapema na mambo ya kujishughulisha na mambo ya nasa. Mbiriri Mwaura ni mwakilishi wa serikali ya kaunti ya Kajiado eneo la Ngong au MCA. Anatoa wito kwa jamii hasa vijana, akifafanua kwamba serikali itasimama na wasichana waathirika ili kuhakikisha wametimiza ndoto zao, kwani kuteleza sio kuanguka. Kama ulipata mtoto wa kwanza tutaassume hiyo ni kwa sababu ya bahati mbaya, lakini kufanya tena hivyo itakuwa ni kusudi na ni mambo ambayo hatutatolerate. Lakini pia kwa wanaume wetu tunawaambia achaneni na wasichana wetu, waache waende shule na tuache kuwatumia kwa njia ambayo ni mbaya. Apart from that, as a leader of this area, nimesema ya kwamba niko tayari
kutafuta njia yote, even if it is doing policies pale kwa county assembly, ili tuweze kukua na sheria ama na policies zenye zina guide mambo ya wasichana wetu wadogo. Mimi niko tayari kusupport hiyo mambo, nitaenda niongee na my colleagues na tutaleta hizo policies zenye zitawasaidia. Sisi tunataka tuwaambie wajitolee, wakuje watuambie zile issues zenye wanapitia, na sisi kupitia pale bunge tutawarepresent vizuri na tupeleke matakwa yao. Ama kweli mradi huu umeleta manufaa kwa wasichana waathirika na watoto wao. Wengine wameweza kurudi shule. Na sasa Neema anaongeza kuwa hajafa moyo, kwani licha ya kutoweza kurudi shule kwa wakati muafaka, mradi huu umemwezesha kujimudu kimaisha. Sasa hizi unaweza acha mtoto kama ni kazi una, umepata kibarua kidogo, unaweza muacha kwa sababu wa ulipi. Kitambo ilikuwa ngumu juu kupata pesa ya kulipa daycare maybe ni 100, umeenda umepata kazi ya 200, unashindwa utalipa nyumba ama utalipa daycare. Hata ungeenda kutafuta kazi mahali, mtu anakuuliza uko na unafanya kazi aje na mtoto, unanyimwa kazi. But sai since tuko na hii daycare inasaidia juu unakuja unaacha mtoto wako hapa, anaangaliwa vizuri, anapewa chakula, unamkujia jioni ukimaliza kazi. Saizi life si ngumu kama kitambo. Samuel Mushiri, msimamizi wa kata ya Olkeri iliyoko katika kaunti ya Kajiado, anatamatisha kwa kutoa shukrani na ujumbe wa matumaini. Zaidi ya yote ningependa kushukuru kwa sababu ya nyumba hii na ni facility ambayo itakuwa nzuri, ambapo wale wazazi wanaweza wacha watoto wao ndiposa wakati ambapo wanarudi shughuli wanarudi masomo wakaweze kuwa na mahali ambapo watoto wanaweza kukaa vizuri bila kusumbuka na bila kulipa pesa, kwa sababu saizi najua uchumi wetu ni mgumu. Lakini zaidi ya yote kabisa ni kuonesha kwamba kuna matumaini. Hata ukipata mtoto bado there is still future, you can become what you want to be, kwa sababu hiyo ndio the call ambayo siku ya leo tumekuwa tukiwahimiza kwamba they can still achieve their dreams.